Wewe na wewe nini unarekodi hapo? Na kuzaba makofi kwa kwa mikuu wewe. Welcome, and today we'll be checking a video where a man was found cheating by his wife in a spa. So let's go direct to the video. Tunaweza pigwa hata mara mbili kwa siku bila shaka. Kamera wale alifanya kazi safi sana. Ukienda kuangalia the original video iko TikTok, Ogaobina ndo alipost. Sasa kwa comments wanasema tu vile kamera wale alifanya kazi safi sana. Sasa huyo ni jamaa alishikwa live na akicheat bibi yake akadanganyisha shetani. Sielewi kwa nini watu wanadanganyishanga shetani na kazi ya shetani ni kuadhibu watu hell. Siku danganya. Shetani ya danganya. Mbona mkifanya mambo mzuri mnasema nyinyi mmefanya, lakini mkifanya mambo mbaya mnasema ni shetani. So this guy was found cheating. Hata si cheating. Hata sijui ni nini. Sijui, lakini this guy yesterday was found with his wife with another woman. Vile mmona. Hey? Okay, ni January 8th January 6th jamaa shashikwa manaki. Mapema hivyo, lakini anaweza danganyisha ule jamaa wa ule wa tunaweza ongeza list ya ma snacks kutoka kwa maringos, ma popcorn, ma wawao, manjoti, ma tingting, ma crisps, ice pops, wawao, ringos, sijui snacks. Sijui nini, juu yetu anasema kwa watu elewa saji. Ya sio ule jama, ndali kudanganyia shetani, ya sio ule jama huyo. Sio ule jama wawo ndali, ya lisema tufanye masaji. Njuu. Lakini, we. Hapo najua tena uzikimbia, juu kwa uchi. Na bibi ndo umeshikwa na. Alafu Ogaobina pia alikuwa hapo kwa hiyo video unamuona hapo pia alikuwa na sasa sijui alikuwa na nani. Sijui kama huyo ni ule mwenye alipost juzi. Sijui, lakini alikuwa na kashota kidogo. Sijui kama ileta mambo, lakini yeye mwenye ndo alipost. Sasa inamaanisha iko sawa. So like, subscribe kwa wenye waja subscribe. See you in the next video. Bye bye.